Roga bi jela mdiyo mwa huko. Eh? Umetoka hapi huko? Umetoka kwa rubani huko. Umambia kidogo wapunguze mwendo. Kwenye ndege tupo. Kwenye ya Tanzania ndege ya Yanga. Kwa tuko na ayo, umambia kidogo wapunguze mwendo. Haa, tusumbua sumbua. Tuko na vice ya? Tuko kwenye mchuto wa wanchi. Tuenda hapi? Tuko. Tuzoma nyumbani kwa nani? Marafita. Nyumbani kwa nani? Umetoka kumsikia msemaji wa klabu ya mabingwa kihistoria wa soka hapa Tanzania nikizungumzia Yanga Africans. Leo umefunga safari kutoka makao makuu yao hapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania kuelekea Kigoma kwenda kukutana na Mashujaa. Nikwambie kwamba mchezo utakuwa ni mzito kweli kweli katika dimba la mitaa ya Kigoma. Na kesho mchezo utachezwa kwa siku ya 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. By the way, nimesikiliza A to Z kile ambacho amekizungumza, basi kina mata. Kuna namna bwana. Kipi ambacho kitafanyika hususa katika dirisha kubwa la usajili ambapo soon as possible nitaanza nitakaribisha. By the way, niko hapo kukupa tetesi ambazo kile ambacho kimezungumzwa. Kama umekuwa umesikiliza vizuri ama umetazama vizuri kile ambacho amekizungumza msemaji wa klabu ya Yanga nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe, alikuwa ametoka kwenye ndege by the way kwenda kuzungumza na Ruban, kwa maana amemaanisha wapunguze mwendo, lakini pia mara baada ya kuzungumza hivyo akaweza kumtonya na kumshtua makamu wa rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania nikizungumzia Yanga Africans. Ameweza kumwambia kwamba umesikia, akasema amesikia, lakini pia na kumbe tunaenda wapi Kigoma? Kigoma kwa nani? Kwa Lasterman. Mwana bana, kwa Lasterman. Sasa mara baada ya kuzungumza hivyo kusema kwa Lasterman, wataalamu wa mambo, tafsiri kubwa ni kwa Kibu Dennis. Bana, huenda klabu mabingwa wa kihistoria ikamsajili Kibu Dennis. Wanasema kwamba Mungu thia thumani. By the way, nimekupa story toka juzi kuhusu lazima Kibu Dennis kugomea kusaini mkataba mwingine full update ambayo inaendelea. Hii ameona kwamba mwendelezo wa Simba umekuwa ni mbovu na ameona kabisa aende kutafuta changamoto nyingine ili kuendeleza kipaji chake kuwa sawa kabisa. Tunafahamu kabisa Kigoma ni kwa Kibu Dennis. Ni mtu ambaye amekuwa kitrend sana katika mitandao ya kijamii kwa siku mbili tatu hizi hapa. Kibu Dennis ameweza kuwagomea mabingwa Simba Sports Club kusajili ama kuongeza mkataba mwingine, lakini pia kuna baadhi ya vilabu janti ambapo vimeweza kutuma ofa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamezaliwa mwaka 1936. Wameweza kutuma ofa nzito kwa kweli kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyo hatari kabisa wa hapa Tanzania ambaye anakitumikia kikosi cha Tanzania chini ya mwalimu Juma Mgunda, lakini pia Juma Mgunda yupo Tanzania Taifa Stars, lakini pia yupo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa si mwingine anamzungumzia Kibu Dennis kuhitaji kwamba kujiunga na miamba hao ama majanti wa soka hapa Tanzania kizungumzia Yanga Africans, lakini pia matajiri wa lamba lamba nikizungumzia Azam FC ambapo makao makuu yao yapo pale mitaa ya Chamanzi Complex jijini Dar es Salaam. Sasa kile ambacho kimezungumzwa basi ni tafsiri tosha kuona kabisa huenda Kibu akajiunga na klabu ya Yanga. Kile ambacho amekizungumza Arafat Aji ambaye ni makamu wa rais wa Yanga Africans amesema kwamba anaenda kwa kumuona Lasterman. Comment ya kwanza jita alun_dani amesema waliosikia maneno Lasterman tujuane hapa. Comment ya pia toa Ibrahim official G4 amesema kama unaamini Kigoma tunaenda tunaondoka na pointi 3 tunaondoka na pointi 3 by the way. Lakini pia Michael Nevasto amesema mali ipo mikononi mwetu na tunatamba nayo. Official Kida amesema wenzako walisema Idaya akija wanampa mimba wamekamatwa. Sawa bwana. So zimekuwa comment nyingi sana za kutaka kwamba Lasterman pengine kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Huyo ni Jeff official amesema Kigoma nyumbani kwa Kibu D. Tumemja kucheka. Flavian amesema kwa hiyo munaenda kumusaini kabisa Lasterman. Tumemja kucheka.
Comment nyingi zimekuwa sana kwa Kib Dennis, ambapo anajihusisha na miamba wa Young Africans, miamba ya Jangwani ambayo imejichimbia pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa nisemekana pengine hapa akajiunga na klabu ya mabingwa wa kisoka kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri sana akiwa wanakutana kabisa kwenye dabi, kwa sababu jaribu kuangalia dabi nyingi Kib Dennis amekuwa kihusika. Aliweza kupiga shuti moja hata katika dabi fulani hivi, ambapo dalishi kabisa goalkeeper nambari moja wa klabu ya Yanga, nikizungumzia Diara kutokea Mali, aliweza kukaselect. Pia niweza kushuhudia dabi ya Juskata palikuwa 5-1. Kibo alikuwa anaelekea kufunga, lakini pia Diara kaja kumpiga bonge la mtana. Mtama ni kama kisasi na mani vita ya chini kwa chini baina ya wachezaji wawili, kizungumza mchezaji Diara kutokea Yanga, lakini pia Kib Dennis Kib Denga Prosper kutokea mitaa ya Ukundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Umetoka kumsikia msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Leo umefunga safari kutoka makao makuu yao hapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania, kuelekea Kigoma kwenda kukutana Mashujaa. Nikwambie kwamba mchezo utakuwa ni mzito kweli kweli katika dimba la mitaa ya Kigoma. Na kesho mchezo utachezwa kwa siku ya 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. By the way, nimesikiliza A to Z kile ambacho amekizungumza, basi kina mata. Kuna namna bwana, kipi ambacho kitafanyika hususa katika dirisha kubwa la usajili ambapo Suna Sportsbo itaanza na itakaribishwa. By the way, niko hapo kukupa tetesi ambazo kile ambacho kimezungumzwa. Kama umekuwa umesikiliza vizuri ama umetazama vizuri kile ambacho amekizungumza msemaji wa klabu ya Yanga, nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe, alikuwa ametoka kwenye ndege by the way kwenda kuzungumza na Ruban, kwa maana amemaanisha wapunguze mwendo, lakini pia mara baada ya kuzungumza hivyo akaweza kumtonya na kumshtua makamu wa rais wa klabu ya mabingwa kihistoria wa soka hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Ameweza kumwambia kwamba umesikia, akasema umesikia, lakini pia na kwamba tunaenda wapi Kigoma, Kigoma kwa nani? Kwa Lasterman. Mwana bana, kwa Lasterman. Sasa mara baada ya kuzungumza hivyo kusema kwa Lasterman, wataalamu wa mambo, tafsiri kubwa ni kwa Kib Dennis. Bwana, huenda klabu ya mabingwa wa kihistoria ikamsajili Kib Dennis. Wanasema kwamba Mungu si Athuman. By the way, nimekupa story toka juzi kuhusu lazima Kib Dennis kugomea kusaini mkataba mwingine full update ambayo inaendelea. Hii ameona kwamba mwendelezo wa Simba umekuwa ni mbovu na ameona kabisa aende kutafuta changamoto nyingine ili kuendeleza kipaji chake kuwa sawa kabisa. Tunafahamu kabisa Kigoma ni kwa Kib Dennis. Ni mtu ambaye amekuwa kitrendi sana katika mitandao ya jamii kwa siku mbili tatu hizi hapa. Kib Dennis ameweza kuwagomea mabingwa Simba Sports Club kusajili ama kuongeza mkataba mwingine, lakini pia kuna baadhi ya vilabu giant ambavyo vimeweza kutuma ofa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao wamezaliwa mwaka 1990.